when the president was out of the country, I was left in charge. I said, Nairobi Central District, no go zone. Nikamwambia hata Ruto kanyanga. Na hapo kanyanga. Mambo ya kuharibu mali ya wananchi hawezekani. Na nimemwambia, amesema atarudi kwa barabara. Siyarudi. Kwani kuna mahali barabara zimeenda? Sisiko tu. Siye hapa. Sisi tuko.